Sasa hii maswali rahisi, eh? Mjumia juani kulia ki kisumu. Ki kifurini. Yes. Waandike isha, ukimalizia, ayo maneno. Sawa zawa? Yeah. Otherwise, niko na kazi ya kufanya ni kijana. So, waenda la darasani. Na hiyo, hiyo ni niyo na hiyo wabanyo? Hii, nikuonyesha kazi yako. Yeah. Hmm? Nikuonyesha kazi yako. Wani ninyoko unachapa hapa adani? Nikuonyesha kazi yako. Kwa No. Sawa. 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 Sawa.